Lakini anaeleweka kama Henry Songo nikiwa kaunti ya West Pokot. Mimi nataka niseme namna hii. Kulingana na maandamano ambayo yanafanyika leo ni vitu vingine ya upuzi kabisa. Kwa sababu hauwezi chukua watoto ya watu upeleke barabarani wa kwende kuandamana kumwaga damu wakufe na wako ujeka mstari ya mbele. Mimi nataka niambie kiongozi yetu ya upinzani ambaye ni Raila. Inastahili za zingine hata akae chini atumie akili kidogo. Yeye juzi ametoroka, sheria ikatengenezwa. Anafikiria kuandamana watabadilisha sheria. Yeye alikuwa hapa Kenya, mbona hakusimama sheria itengenezwa?